Bungoma. Bungoma ni nzuri. Asante na uko na ushuhuda. Tunashukuru Mungu. Amen, twende nalo. Ya, sasa. Mm. Mama taifa mimi nashukuru Mungu. Mm. Mungu ameniwezea. Ndio. Ilikuwa last year. Mm. Last year kuna mtu alikuwa amefuga manyoka kwa shamba yangu. Sasa nilikuwa nikiweka watu kunilimia kwa shamba. Mm. Wanapoona tu hizo manyoka na ni kubwa kabisa. Mm. Wanaacha kupalilia ama kulima, wanaacha tu hapo, inashindikana. Na ili hali mimi mwenyewe ni mchungaji, mimi ni pastor na hudumu katika kanisa la Healing and Hope kule Eldoret. Sasa ikawa ninaomba. Ndio. Ghafla tu mtumishi wa Bwana kutoka kule Tanzania akakuja. Alikuja mahali. Alipokuja akakuja paka kwa shamba yangu, akang'oa manyungu na hizo manyoka pia. Nani alikuwa amepanda? Sijajua ni jirani ama nani, si kujua mwenye alikuwa amefanya, lakini nilikuwa nikipanda tu mahindi, ikifika tu katikati wanaanza kupalilia, ama tunapo tu anza kupanda na hizo manyoka zinaonekana. Na mimi mwenyewe sikukuwa naziona. Ni watu tu wanafanya kazi ndio walikuwa wanafanya. Sasa wanasema pastor amefuga manyoka. Na kwani wako wanakuambia? Wananiambia kwamba nyoka zimetuonekania na ni kubwa sana. Na wao kiambiwa walikuwa wanafanyaje? Nilikuwa naomba. Sasa nikiomba, nikijaribu, kuna siku nikaamka tu na watu nikasema lazima tuzipata, hatuwezi zipata. Ya. Yaani mtu anaweza fuga nyoka kwa shamba la wenyewe? Hata ndio nilikuwa na shida, ileta shida sana. Kwa muda upi? Sa, karibu miaka 4. Hai, manyoka tu? Eh. Wewe kwa sababu ni shamba lako, ukuwa wakati mwingine unahisi uoga, ama ulikuwa unahisi ni kama kuna something wrong katika hili shamba? Nilikuwa naogopa sana hata mimi mwenyewe kutembea ndani jinsi vile wananieleza. Mm. Ya. Sasa mtumishi akaja akaomba. Akaja akaomba. Ilibidi utafute mtumishi mwingine aje aombe. Ya. Hiyo ilikuwa lini? Ilikuwa mwezi wa DC ya mwezi wa Januari, but size iko sawa. Kila kitu kiko sawa, Mungu ametuwezesha. Ubarikiwa sana mama. Asante sana. Kwa hivyo sasa nashukuru sana kwa kukua pamoja nasi, umekuwa mwema, umekuwa katika maisha yetu wa msaada sana. Asante. Kwa hivyo sasa wakulima wakija kulima wako na amani kabisa, hakuna wasiwasi tena? Sasa kuna amani kabisa, sijaona kitu kibaya mama. Na wacha kile Mungu ametenda kiweze kuwa permanent, eh? Amen mama, ubarikiwe sana. Asante.